waishilizi wanzani wa heli dao la Tropic FM la Station du Soleil tosana salamu doza hanyu ngarimbushirao ni khairi na salama na amani hama deze sheni nitukufu ikawasi upatana nao sheni habari za Comores sitinku ya Comores habari za Comores habari za Comores si umabia nikako uzijo ujazijo kasirini kuzijo utataya sojo kathwahir ze mikro za Tropic FM ngazi pepe yao asihazi hauhusi shi wari hauhadile la dhimuri mikenize haki za kibinadamu leo tarehe 16 mahazi 2024 ngasi na mifumo ya huwaza kamjaona le mzee Alhaj mzee wa hatu mtukufu militeri kao kamjua kawede presida wa he daula ya haki kaongio haruma ye Europa kamjamona ya heza kamjamona ya rongoa ngasi ibanu leo hataha na ye ambesenge na mshinzi wa hae wa heli daula Tropic FM ngu amini ili ya je ya rongowe ya onese izo waloni izo rohoni izo waziha ee mba nangi yoje remoni se masuala abunge ngasina madambidi ya rehansi ibanu mshinzi haruma dakika imade ya handani garjo dhukuru ye nam na ikao le mashtaka ni maopoza mrema wa Colonel Azali Athmani enga yoje enga yoje enga muhisiza oje yabili wewe alim we notable ima notable rango usiku wa roswa zembio hata uwaswili vano kari jaona mbandongo wakomo ilikuwa jaona mbandongo ezila upepo motoka huu onesa yode madari hansibanu kwezi bwana raisi rasalamu wakomo ilikuwa hishengeri njaru mpango watu watukufu waheze sheni pia kao kasifugata nao ne Tropic FM roa lio hunu roa lio masiwani roa la mwedu na kamili salama na amani na wongofu jia hanyi mana hindi ni wana raisi warenga muda mungji wa homorongoa ngawe na zuhambia wa Comores hau ulemewa hau mshindiha hau hindi karjaleme wala karjashindiha hau kaya unumka tabara urenga uplasibani karaha edaula haki ejawasulio masiwani karna uporo lemewa sha hurongwa nadi izo ula takabuli nam izo nisonge zao kasanza kakabati zo amba so jari mfate rongora amba ba maharilo niyo tikiasa utono jivuriza cha huko msa audamba mnyanya wala tikiasa haizo kabla nande janjanziani pia na mwanyiso msiba damina ya mwana hangu wae mwana mshwa hae mwana hangu wangu tena rakana uwanzani ya farka dunia ya masu ya jana nyezi mga jomjailia ike wakati lilo nounu ya mbewe ya mnyezi mungu ya kahumpara uhanza ya rabda damina ya hunde malalo mema nyezi mga hifadhu umma ya hifadhu wa Comores ahufadhu wa islamu pia handi ujoka alawa iroho hagwe pia rodinu nyezi mga mbike malalu mema beboni eka mga vensi ya bo holiho tika hanzani hubuli ubeo mwono atanga kwa mjini tujini hosonima shimeji watu kawo mimi hwa shimeji wangu sabusi Abdallah Abdul Hassani kawo hanambia wala shimeji wangu mihumishimu kuhusa ubeo mwono atanga na bo nga mbeho mwono atanga bangu hosonima shimeji wangu Abdallah Abdul Hassani mrudi nibe humono atanga humjini singani razaliwa huwafati wa mzadza hatu haka ujula hile dina la mamdimani farikianene dunia kia uriyanshina sinaye moronyo okuranza uyani gambesheo wafati unu kemalali yongi armaze rehmaza mnyizungu daene maisila montipia wa farikianene dunia nana wakazi wa mjini singani huwana wanashuangu mahaji mansur mdimani nizefami za hae kwezi bwana raisi na rinjie haruma ompago hatu. Ganji banunga sina mahamfukare. Garotahe minane. Warwa voti 2024. Mwamba lewoyo, Colonel Azali Athmani arudi hareme gwanzima. Fakhama tarraisi ala ankidu thumani Azali Bengwa. Mchiyo ambaye kakangwa ni paro, jodwa ambaye liyo,
mimi na hupana kabwezi amri zangu mimi na hupana mimi eti rais marhaba ni rais wa dawla naam zishia kwezi ze titile zinkunguru hizo kanzi ujo ndo kada wena ikanganyiki ambu wende wadwe maana huko tulongole kongori kwa ngorongo kiambu chaika ngwe ni paroba inu inu media ya ho dunia kamili marhaba kwezi afana zalika ti rais ewa wakati mji kwezi bwana rais garo nao makandida washindana nao na Colonel Azali Athmani ngonjia wa mijini juma hulamwa imaranya juma huonesa gario nao media zinji za he dunia watangazao hukaya zevoti zila kazitsi na bamshindi hizo ndizo nyimo ambao nyimo wanakanga mshindano ni mhu wa haidaula ashindana Athmani Azali wakati mwinji ya serikali yatendelewa ni Colonel Azali Athmani ngojipanga ole 26 Mei waje wa muhensi rasmi ya endelee jusqu'à 2030 banuga mwambie wa komori ndabo zinuko elinga bo twamaya haunu msasa maskini banu ndisha ndabo shamruka ono ndabo ikuja dunga metre jirari jana au la mkomori simdungu son excellence mdungu hao metre jirari hao nam wala mingoni mwele kondo hondo la kwa lesa zivoti kola amwe armwe seni gena signature si bo ngewabili gena signature hakika he lebo kutona kaze hakika tsuko jibenua ewa asi hakika tsuko jibenua kutaduka meloko za yamba pia sidungu mpango kwa mwema wa kamrahafu ikao mdungu ono hakika mguna mtume mdungu ono ka hakika mwana ya puho madhabu nyibasa na lala abeka ah mdungu ono ka jerari sabuzi halao mahala mwenye bahasani alala. Nyesingu na mrehemu, Sheha Mangwana, na mrehemu, Sheha Mbelizi, na jueko bahanu alala, nguwa harumasa rehema za mwenye zingu, uhanza robi la lamina, nga ruongo duwa njema, shambinga mzulo mjua singa nitanga ni sara kadwa bini. Zabari hindi? Homza lihano wa ibilisa, weka ulapu wa singani. Hauka jerari, haoneza kakweli hala mtsujini, umalaika mwenye bahasani alala. Halafu leo ka wono mwana ya la singani mala hapabi biswali Sheikh Mbelis Shabdul Wahab nzero gaja azifanya mnezi mwaka uja mtsengu ochana e mwana nyabani haya ya jakauzone saizo ya izo yazifanya ngabo zilana ngo amini wewe hao mana wa komoro ngo shia amuamini kaula ola amuamini kaula mla sharia ola mla fanya sharia kama amini na no mzaliano haye mzaliano haye ustahiki timu ndoto hambandabo kama amini Ainua katiba na rais ngo to sible singani banu yode heli ba sible singani parce que singani uri kana marunda waka singani uri tola habib swali uri tola shambelis uono le zahalisi singani le kabula shambelis kaje komlo hata shambangwana hakaula kajatawa umwesho shambangwana naam umwesho leo hakaula kajatawa kaljamsu hata halafu leo jela mba ibilisa halaiho lazima sible singani lazima sible singani shanga mshanga amodole mwana matse na tangani emwanama dok emwanama president wahe lijubala wakala la zamani Hamid Bufani ewa ah mwana tangani zabari hizi ze fulan bezi balaka usinza ibilisa akezi libande zila nasi je ze fulan bezi lenga ndazizi yazilenga imo ya zula imo yakaja zitinzia ibilisa ikale ziliwaza ile zifula mbezila dalila kutubadilie langaji oyi president wa heseni ba na yakana ina wananya wenji wa ushezo metrajerari ya kauzonesa nikuyesha kajerari hamba ukahatsa ema heseni wafanye bunji ile wa ushezo serikali ila shaba kama wananya mtrahi ni swa mtrahi ba hapo waka mtrahi ndo adua na ibilisa ai ah oui wani ibilisa ina makri hamwa amwanza makri han kabatija ibilisa kutuza ile kalimalo wa president wa heseni wa bwana Idris Said mimi nchi kubali nanti deja nam narendele nanti 2019 nafunja ikubali shaba hezidimai wakati kamba zino kwa wanaza fanywa almarhumu jaza ngajoka kwa msomweza huwa baki nochezila Shola la hafuha hafuha lillahi mnyezi ya mbia kwa ja family tena ba mishe kada to aro istishada ndai istishada de damu ayona de damu za ayona ya zulumu ndo mikondo wala ndo wao ndo mndo le daraki na sio toaze siri
wanemanda wao ibilisa afuka tukawa haralo haitwa na Athumani ndapozenda kuweza chitsani wandu wa china shenge vano wa komoriko takawadzwa Athumani tukamtowero hona chizamba tsimba muwa hedaula havotewa havotwa ndi sabodu ambao kai muwa hedaula hanikiwa tujoisha susula siasa ngali ngalira wao jele kudume udambamba usikawa ndododuke mirokoza msada bokuto sikamania susula siasa ngalira wao jemba jemba msuri anzwe machinwe wala fudo udambaka ba dawo ana ebarna majimlo niyo nyondo mlo hunu ndani usonima ze plenty kaos yantiwa gamlinda wao wa komori tena zono ngombili kao garjonjar momvaun bana raisi kwezi mtukufu ebarna majimlo niyo ngoyono au kama nti huzaba banondoka ngasina umakinifu gari suteneu hali tatibu za ufanya pia sha mazamana wa hefro wambaba hoba bifuti doka mwinji hefro wapade hefro ngiyo awi hefro yu chambalia ya hambia zondo kukwa jenda harumazevoti ya hambia zondo hewa banu ngiyo hau ngiyo wapaka kabati fure wandama voti na fure wanda voti pia ngiyo nzima hefro ngiyo nzima banu kwezi bana raisi mbole amini ya community international ngo amini ze stansi zonsipizi ya azimu nga muamini mnyezi mungu na uamini ze haazi zifanyi wao haukasika jaka ulindia uka metre jirari ujo kauja ya mbezila hewa no haja hazamba Allah yo dalili Allah yo dalili no haja hazamba abona za sana za sana za sana nga zijo ujiri nga riwa amini matuto amini indi Ojo kaule linda le 17 hapo ndo afanye passation de service ndo Athumani al aqid Athumani ghazal aba de njo kanza wa Athumani nam le 17 ngoda tulo ile juba ya tilwa ile ila basi ngo jomwana olati mdobi olati putin eh Athumani alamna ataka timba tono wa maji ufanye passation yo union africaine ya bakishe na manda mbili Emandainu ya 2019 nga hisao le 26 mai arenge yabo le 26 mai honda ngwa bokanga ngwa zeno kuzila kasina opase ngwa ngwa utabirini ngwa mawa ngwa shilo mndo mna pesini namnaje ngwa mawa shilo mndo mna pesini kuishaizo shirari ambaba la pia uzidungu pia sizidungu uzidungu ndo emano tablo ba wenza baraka na yonga rjo ujija bana ngarjo uja narkar mon faunuka yeso maya mlonio etomaya mlonio etomari lonio ndo ustarab Okasika ndo toa roho. Ustarabu hao watu wa soma wanu. Ngo mjo kuona. Jirare sabwe asato la kile. Wala kamba rikanda zika idukuni. Shai jirare sato hatuamna fisi plu mtima jana. Hauniha. Ile asuma na dojo isi mjende yao. Wale lati wamike kazi wala mtende sema. Wala tuamna fisi plu ola. Wala mzima. Ila fisi plu ha? Wala mna fisi plu mtima yaka utowa. Yesa amtowa. Haono. Hababa hainu. Izo njuwambe wa komori. Ruwalo hodani, ruwalo bonzi, na wamu ijaswa na mkama wana wa mbaba mzima, mzaza mzima. Msaidie maafuka wanu, wanti pia. Msaidie maafuka wanu, wanti pia. Mafuka, nganya maafuka internasionali, ngabu wana wa komori wali obonze wa. Ebala, maskini. Ya kuja wala mta mwana hatu, mwanahe mwanama, hela kudevolope sharia. Mwanahe mwanama, shantili, dembeli. Namu. Mwasta njami. He. Kudoduke mipango ya? Ula mruwa dhura, ula tia poka, ula mruwa dhura. Nge avoka wa mduwa hindi. Ebani mahakama anu... Avoka wa mduwa hindi. Ebani mahakama anu... Avoka wa mduwa dhura. Ah, sisi. Wala. Adi, ula mruwa soma dhura. Asoku hawa, jenera pia. Wewe, wala. Doktor. Wala. Alafuala kende uwabule zenzia. Ustarabuwa ya ula. Gwesaidia wa wanu zeno kwa zinchi. Kutumfitini mnajana wai? Ya, deafendira tuya mahudu. Ufikani ya limna utuwa mado la unjuka ukanti Luku manaja mfanyezo mbaba ya fanyo watu unu Ula tindo la mojahani No Ula doktari utuwa ngalo wade Aba trafili Ula tindo hayo la kenda soma dhabu Sha ula mru mtukufu ya soma asaid Ufanyo haziahe Mguha rambake mtukufu rana nyantipia de undo Nanathu manaza liba ya mtukufu Baso maurahi tso Banu ukwezi bana raisi Kozi johu jaz johu kasirini Kozi johu tataya soyo ka dhahir Ze mikroza tropike FM gazi pepe yao Harme jardea plastex Leo ngari mbushiri oni khairi na adabu na hishma Nyo anru mjoko hea mpartaje Nyo anru mwasama hea mpartaje Haba ule gran notable haji Adam Ali
sikata nuhusi seholiho we alim hakapa nuhu wazee nuko zonti pia kwezi bana rais gawe alim notable cadre ehe yebanu zabari matuporo hunda jasaus maonise maalimu walioko moru kaya zinungo mrendo wao zinungo warenda wao nai zabari hindi wandu wanu hate mafundi nga mbandhi ya wakomoru nga vumbu wao kaya nga saribi yao zinu mwabao kaya nga zibira wao nai kabatifundi ya parona dadungo mjini kabatifundi ya parona ebanu unu hara hauzinu kweli nga amini amru amanda imarichi bema fundi kwa zambao ushe mganyama Kabir, Mohamed Kabir, Abdelaziz. So long in France? Oi. In France, in the Jumbaku, let us away Komori. Come Jamba, Nini Wani Wani, and Wasman Azali, come Jabeman Labo Makuru. Ewa, one wa Colonel Azali. And then you are with the king, a couple of money. With the king, a couple of money. Gavan Rambu, Chagazaji, come to Jabeman Labo Dai, I could just as about as I find so. Hau kusulo mdunga. Ya Fahaluddin, manangu mwikoni, kusushezo wa zabao. Ikawa wapo na mfumbua. Kama msonjeza mna fraza hapo karani. Msonjeza mna fraza hapo. Endelea, endelea. Fahaluddin, ranguru, dezentuzinu za kabili. Kabati mwa, kabati mbata abu, ebaina ahene mwananya, Abdallah Abdul Hassan. Ewa. Wanduwa tijeleze nai, kabati mbatabu, waka mwambana nzima, mbana ya kanziro, ya kanafiti na jinji, lefitelo ale nendo wakurubia, shawa somoze kurusi wapa, ataki mzewa hao. Mzewa hembana inu, nga mwarongolio ni mwabeli wakumori, hojimlifu hanyu, Abdallah, Abdul Hassan, na Fakharuddin, kabati mbatabu, choko yonzi. Wasulihisha? Nyezibu nda wasulihisha, kwa cha mbatabu choko yonzi. Mimdo warega decision. Wakomori wanji abo ndo warega decision abo wakomori wasawaisha bwana rais wakomori wanji ngwa juzi sao yibanu mzee wa hatu Yusuf Muhammad bwana ikanga rimheshimu mzee wa hatu Albarwan ani nda wanu franco mekao wakao kwa jaka hanza ze votizinu ngwa jailia mimi usubu titiza mba wakanga mu salue le 5 candidat ma president kawa mbardo wa para ma candidat hawkawa benu anrogo zinu yibanu wanu hamanda wanu sabani rito waono marengo ini hao harume mabangwe wasaidia banu wajivuru hao banu wa ikartewa kwa jajivura ha banu wa banu bako mara kwanza ishie kwa jajivura wala kwa jajikartewa ni mtu sha rikana mpango wa hatu wa LNF wa komori wa mbali zie rizia wa komori wa mani mzee haunanyi wa komori maana kwa jajibu jeke kajenda ha sema mama kama jenda kwa wandu kwa jenda kwa jenda jeke kajenda president wa mwisho Yewende, jike kajenda. Sa kwa japaro, ya peli kejafanya kwezi. Ya peli fanyisha. Haa, kejafanya. Shani zia. Bon, epeke dasi, era zia. He. Nuruwa tiketabu choko yonti. Rizia. Riniko wanyanasi makandida ibahati. Watijuhamba kasisi. Mwamenyele. Deramenya. Naam. Hauka, zembio zatu pia Athma Nazali ya lawe. He, nguwa honda. Rangunda habo, senkandida warenge direksyo. Gela jumbo isola wala wana. Mwenye mbisao. Sitami vanu kwa mbide kila. Shada wewe ni mruwe nuhu. Shami kwa mwarongo lopia. Ni usufomo hadibana. Kwa mwarongo lopia kabide mse. Ula mriya jahunu kado ndaru mne usufomo hadibana reba kiraisi. Yambea undami. Amini u. Yambea undami. Mesele presida hamba ze koliba. Yambea undami. Ngabo shazi ya nrongo. Kabati mbata uchoko yonzi. Kozi jo ujas jo kasirini. Kabati mbata uchoko yonzi todo kaya. Wananyasi. Wakana pla A. Dehada maze voti. Na pula be ndio afanywa hapa henu hapo mjoka na turwa tena ewa wodo cha ndio kaso digoni mwao kabati batabu choko yonzi shaka tuanza jenda ngwali wa mengelea zo haki ribali ya mahabitano waota onino bulaka tubizi mwezi uti wale meze ngari ha mwezi mili jao wala waua de direksio kaso digoni mwao akaso muhimu wa watu Athman Azali ya lawe kabati batabu hata Gaso ningoni mwao akatojo vuze ndumari mababa akasema baba alifanya samba baso tipia wote waliona ngoti una maudu maudu walimwele jiji tukufula funguni ngojoka hiyo pia manotable shoka bade manotable na boro yonga zo hijija ema dayo ba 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 sabuti ka utimizi na frazio kakamzina batam kabati hata na ngojoka hapo maudu ema notable kamgwa pensi يمهو واحد أولا فخامة الرئيس كولونيل أزال أثمان هبارا لجيش يمهو واحد مكاتي كوزي بنا رئيسي واحد أبيل دي مارسي مزي واحد ميليتير على عقيد أثمان أزال هبارا لجيش ناس نمفومو يمهو واحد مكاتي هوا هتوبيليا هوا ونساوكايا نتكيري فتنة نمشيلي
Alafu ni kalima longo tungo lisizinde miyoka ho mjio kandani wakala wabashile marahaba wakala wabashile marahaba mufutu la akbaru na generali na eraisu ya dama wanada mufutu la dabu azenzia mwambaye mufuta mjoba hili mwamba nenda wakawa ni kanzia ukaya hanyi mjio jwa hadari haki yae ya nye hakimu mwe haundu aya ya yamba ngodozo yeye kwa mba mtu mehamu mbaka haundalabia mba tile ukaundua kawula paraki ula chatele ya kili nyesi mjio uzwa ni heka mkwa benzi kutu mstay Donku abala atwaza la kawapara wadungane wende wone mamesenari wao wabashile marhaba kama tika fasika tidio au kavalia kama mwishizayo dola mwanzandabu dola wahaye wala yamhansi nzuani ola nomewa nzuani koloneli chola ya nomewa ari guverner ya mnome nzuani ewa anomewa hafote rante sinema hambu kulantu na hao nesa kabano haonesa kaze resulta zila zija sababu asobde na jeshi shahavotewa ana fala kama mfanya ile warabu ambaka kalima ishara wala kama mwamba kana mbele baba shema mesema ndio watu marahaba unjuma hizo wafanya mmojao awi unzo ndo ndo zakili wala kama mwamba kana mbele baba chele mambe sema ndio watu wala marahaba matoa roho wala marahaba zazi wafanya bahapara ule mika umlango mbule mika aya ya utaura hicho Shaa se normali wala tena akola wala haso mea Arab Saudite na wala doa tinda jurnalistu wa mfanyanti ibea mtosha sen ndo doi wababu sita Sheikh Abu Bakr Sheikh kado toaroho kado bila ndo wa toaroho Sheikh kado Sheikh wa mdu mduhazi mabilifu fazungu za zotipia ya kado sadia ndo wa toaroho na minga mwambe libu wa kumori ukayewe usiku mjo paru ndo wa mjo kubwa ndo wa mjo mijini hanyi Abu yo virus ba Abu Bakar no amduka ngotio barashi ngotio watu kwacha rusa mjo mjini hatu kwacha rusa mjo mjini hatu akami mjini hatu yo mjama liombo mungu ba kemalezi wandu makatili kwa ndogwa unjia hani mda saidia katili aboye katili mfule ngawa na usiu bwana hani mda saidia katili aboye katili hani mda saidia wadilifu aboye mwadilifu wandu wala wa makatili le makawi wa himila thumani lebo Sabuola wa mbashehi salimu Nguna hozwaliye La ilaha illa Allah wa rasulullah Mahame kwa mfukare Mwoto soda wa sosi nyendrabo Mna mwana ahu mdu Jirari ula mwana ahe Yaka mwamba kawala tuka ushe katazata Soda utibitifu La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah Hewa ilaha Jirari ya kamba ya iku supremo Masikini Wambu ngomsaluye metro Jirari Haku mil fwa Mille fois.
mille fois ki watania hauka ni mwambo duwa mnezimba mikomuri mle mnezimba mwetina mo ya oneze njema za hentila baba netilage tubadilia mazali mwala kwa natuka ukabala tebilaise hewa ya no wali umamini ude wako eli endo mnezi mungu wali umamini umnezi mungu ujodi tole mazali mwala tihalebanu tuangalewane ya kutukubalika kwa shanchima wao unabakaza med international boti yao gabo mana ziwono le monde ziwono wala gabo kutsoreka nyosha chimata cha wala wana bahindu na zipo plenari ya fu kabati kudeta e kudeta ilio de zimu ewa de communication na stilo na stilo bat e kudeta ilio de zimu e communication na stilo bat donc amandelo tangani e makaluala amandelo tangani funda Abubakari maskini mnamtu mambeza bajema amndulona mwaure hemla amndulo changani yekali wazaba za kiislamu na mndulo changani yekadhi kulatu wazaba za kizungu akawondo wao ile mbaba mzima mtata mzima na mwandelo marangani zabari hindi uendelo marangani amwandelo marangani wandu wangu wa kuwa hema kama yakenda jahau taila bali mnyezi mgoi kueleka omoliba bali kama tingozi jisao amanda baki akauza bala mtujini amandao kwetsa ndao hapoetsa tibaye mtujini amandao kama laba wa mtujini naijana naijana bana kaja wambeka karya mungu kamri mnyezi mungu ya allah maishelea allah maishelea allah basika mwadolo tangani la changa hawa mwadolo tangani kwa wana hakuti wazai tanda abulazwa ni wadele tangani marhaba amwadolo tangani Waishilizi wanzani mbingoe matangazo ya Helda Uda Tropic FM usikuwa leo ino mpango watu nga wendeli yao. Usalia una dakika. Wana raisi wa Helda Uda Hakimzi wa hatu alhaji militeri haonisa hauraji hafaswa ha. Nguniko. Nguniko hafanya apeli ya hoa na wakomor wa starabu. Rangu mavoka, rangu asosiasio wasaidie ye ze plenty kaundizo za hisa za hatiwa osonima kontro ne ze voti za rewa 2000. 24 le 14 janvier 2024 ka kwatuzi kubali jusqu'à maintenant haji militaire ngwaboka ni gouverneur ni président kwatum kubali na matangazo ngayendele yao garinjao usonima le bakela bi likangal dore na dakika nsanu bas ili rohebano kaya mpango hatu kwatu tsahudo kam sabusi nzi watu garinura timizi mwezi Mdous, mrem, mwa ampita kane de jeshi la Komore ni manotable. Le fijo la kaya haru mwefoye ya uladi la Komore. Wakomore wakanti walidi yamba reaksyo ya ahe manotable hata angabu wamba kabala zila baaya ukaya. Notable waha kajana. Amini ukazo nabwa hukwedi. Henga mwendo ndanga. Nganyi je. Mwamwa, kabla ya ujibilezi lohula. Ewe weti uparankado ngabi. Shauka namba za stishala za kibinadamu za kisante oui kadumbiza kamile mana tabla marsevano wajunjilia maana watu kwa papana na ndogo ndese problem za sante makanisa ewa shabaka media zinji jo kama de wona media zinji tunda mambiche tunda waweche sha wewe ani pamoja kwa kazi kwa bismillah hiyo na sanga ndo mungu ndangalie haraka bado kamwa benze shamungu na upone shari utijira utiragaza jasa na sali utiide hai Utijanga jabilisa. Ai. Ai, ibilisa mna sana kasi mbeza ya jam na mwanadamu. Yesi libwa ya jam ndem tutin. Mbendazi. Nisembeza waza kutukutwa ndege jeu na bomba roho hiyo. Nisembeza mwana mabuhan. Hamid Burwan. Sefula mbeza ya kosi tinza bilisa. Wewe msingani amanda ya pekila zimani wambe duwa. Kalima leno uzingarano. Kalima zimani wambe duwa. Utiruari wapa ni bilisa ruaria. Eko fainiji haunuja na uzijuwe kamguwa benze. Ike na watu ni donc tu upana kadu mbili uje kuja kana nafasi si pale mwongozo FM hana bakange hazini acha upana ndo kauta ndo hadi sami nao 2000 tuambia hizo kaka zifanyisha ula sana waona nao ni simbwa cha Elia hapo mwa kanzo waloko mwali wa 10 hino watu hindi mjuko irenga de hatua ah gamjuko renge muwa heda ula hatua gamjuko renga na wala bange na manotable njamba katina shakaradhi msivunike jawabu bani hai ya hizo akaizo haina rongoba na baba hainu ngatsidola umwato wanu kama tukomeza jawe babuha kwembinyaze ndongo donc hiyo mtuzi njia hizo tsaudwa kunika jawabu bani so kanza tamaudu kamwa benze na joja barisha le ezamkinishia uanza robla la mina par contre gamjulizo haina bahanu walo mkomoro
ya kazo mwaru maono wadu chana wuzijua ya tuwi bajathuma nazali shawla di reiswa edaw la ngena haki ya vae ngena haki ya vae indi sharia shimruhusu kwa sharia ndashi ende ushijua eche ende ushijua eche wakadeche wakaula tukotu utuziva ende ushijua eche sharia ya tushisoma haukatili afanaze kudeta za sharia pia hapengebu afana kudeta mwaze sharia pia harwari ende mila nati kondo sae shu musuhi kuna ukamwema ho hanza herob la lamina o musuhi kuna ukamwema wani msikini au fatihi huna lukumani Ondo ni wasikini yao. Ondo ni wadelo tagani. Shabaza za thumani zisa. Fatihuna lukumani ndo ni wasikini yao. Hakuwa na e, hao kwa jopeye. Eka uzamana. Eba ni mana uza ya ulele. Uje hundre mri ya umakinishe. Wambaba ulekeze. Walangwa uharunga zena kwa zambaba hao. Walangwa umakatili. Wamlekezize. Walangwa umakatili na mbaba hao. Nangwa defandewe daula. Kujaisha mwazena zoso sio. Yaka wamba kamtilinde na mrenge. Namtie chamti fanye fijo wajo kokulara waone wofati unda kauza bawaye o amini communication ila ti amini ndo mana ti amini ya ndoko zalinga na naye emre baba baba amini ze audio zila ah ti amini ka ila ndoko zalinga na fatim emre baba baba na rimre afanda la sa emereti afanda la sa kuya ya ingi europe afanda la sa na marekani ali abo bahi abo bahi abo yo yo bila emda una mwana na mtata ali yo bila yako fanyila mbabaye mwazazi ya mwamahami maashirini makumena mwana mbabaye ya ruma hataka mfanya bila hafanya mkatabaye ni emirati hafanya mkatabaye ni nyorope hafanya mkatabaye ni marekani akawoni sale picha mwahedawla fakama tarraiz zihazi mbabaye hafanya zifahida wakumoro doko zihunda wasawa zihunda ya mwulazi mbabaye azitekalida wala konsei privé wala konsei privé bwana raisi atibule wensi angamia wala mtu ya soma wala mna jena soma kweli hasomu wakasomu ya jalahi Mnaje asomu ya jalahi ilikutona karangu siku nuru fatuhu ya njia haruma dawla ya hatu halamuwa ya dawla halamuwa ya parti serse wangu wenji nga mwambia kwa mfeliciteo wala muwa ya dawla hatu zingarwani wangu wako kwa tina tambahili mbabendu konga una haki mbabendu konga una haki mana kweli mana masha babi watu lazaru hopia rangu ya njia sabuzi kwa semba bahendo nono manabalo serse manabalo serse lati serse manabalo serse ndaye lati serse ya kwese hakwese mbabae haduke mabane ha watu wazeru hopia ilima udajake haeche obu ya bakida nyuambu eka mungu rado ya bakida we kuna ujo huda msuhu kuna ujo huda singani roja bila msuje na lau naono ujo huda ya bakida we fahadiba na baisa afu kana ureje tena mwisiri maisa ulawa hatule roho kana ureje tena eka shenya mashapeu shitamba ule msiruni shizungulezi nyamazili hata hazula kaja ule chifanya ya ule wana Si ono mji mtukufu atini marshongo ika wapos kwa leo inu wajua banda salati juma wajusa pankarti wamba wani soshemeza waka kwa tutahemu mwahida ula zila huzile mekoti hau wabaya na mjo unika mnadolu prani ule baisha tonga siho zao ya kujabatini marshongo kujabatini marshongo ulubano ba ule porto paroli wa hee urongo lewe ma kandidala wa matamata demze le duwaye wa hese wa hese kandida le duwaye wa hese kandida Le doyen, président Abdou Seif. Voilà, le doyen a 5 candidats. Kujabati ni mwashongo. Hakika. Hege udazo kabla belwa pandoda hole enda duko na magaya. Hauzidiwaza. Uzidiwaza kabla. Sina wafanya mandamano ya mvua siku leo. Eh oui, c'est mon village natal. La beka? Eh oui. Eh oui. Eh oui. Ela huwa komori ba mpango watu sauhisa. Wa komori. Rwalo ndani. Rwalo bonze. Se balbala za hizo rezona zihise. Na rikaye wanru wa mbaba mzima, mzaze mzima. Manotablu mawatwani, ketina janibu fulani, pia, waheko ngori. Gamlindwa warumwa mji mtukufu, wafumbuni, osukwa maudu. Mashababi masoma, ilimu za kimanga, ilimu za dini, ilimu za sharia. Na mangalie na mna wananani, wabale dosye inu, hata lepanga nile linu, nila rilitowe duniani. Haustarabu. Mtu duniani au mtu arumwezi? Rilitowe duniani haustarabu. Ekana arumwezi ilabu kati duniani. Rilitowe duniani haustarabu. Haukaba haine bundu kili haustarabu. Neze medezi. Mafundi weza baraka. Ikao gamko zao. Hamande mwana hafu. Ustadhi Yunus. Umjini mbeli. Nebada amara some wa badzima. Muhammad Kabir Abdulaziz omjini juma shongo. Na mjadidisho mwashirisho hola mwawandu. Fundi said Abdullahi. Na mjadidisho.
na mjadidishe hoja mwa wangu na mjadidishe hoja mwa wangu na ritahe na ritanganye mifuko hatupia vatima risaidiwe maovoka wanu wa unisosta kabuwa hao bae nsinge jola wonga mani hamuda walera vanu kamuwa bente wa maataufik illa billahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh watuko fwanza ino mpango watu sahu kaza kifu mwishia ya raisi wa appel de Marseille mzi watu militeri hajim lisa hao nisazi njika wakarnaushe dar zivirlie handa ningu tio muwemema hosonima uwandika mwa remao imu wa hedaula ukaya lazima vanu wazigara vanu kwa nahusia na wabazi haki nga zijo huja hafanye appel hosonima ya mavoka wa Komor wana wa Komor hili wangarie wananyao wa jusa dosie kangu wanza uambi zevoti zirengwa hapare mafundi hawaoni sawa haombia wa Komoru kai tamangio na muwahe daula ni serikali ya hebaongo waoni sawa kaya izo wasiha wasiha yabo chama tilo wenza manyu wa ilalika.